tukitoka hapa hii msafara yangu tunaelekea hadi kwake nyumbani. Na hiyo jam tutatoa sidio. Shosho yangu anapitia mambo mazito sana, hata kulipa nyumba cha kukula ni shinda, na tumeshukuru kwa Kenjava wa Kagoto kwa kumsaidia kwa kumtoa katika hii shinda alikuwa. Okay, nashukuru sana kwa wakagoto kusaidia Shosho. Shosho amekuwa akiteseka sana, alafu amekuwa akikosa rent, wanamfungia nyumba, mazingira anamuondolea mabati. Kama last month, last year yani, alikuwa wamemtolea mabati, akakaa mwezi mmoja, mvua ikinyesha alikuwa ananyeshewa hiyo siku yote, na pamoja alikuwa na watoto. So unaona hiyo December yote aliteseka sana. Alikuwa ananyeshewa, mvua ikinyesha alikuwa ananyeshewa juu ilikuwa imeng'olewa mabati. But nasema ni asante, amesaidiwa. Alafu pia kujengwa nyumba kwa ishara, atakaa poa. Atisa atateseka sana, sema ni asante. Na pia ikiwezekana hata sisi sote tuajiriwe tupate job bana, ndio tuweze kufanikiwa kwa maisha yetu.